Nguzo ya kwanza ya utumwa ni nguzo ya dhambi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi, na ndio maana hakuna mtu anaweza kuacha dhambi kwa maamuzi yake. Inamlazimu Yesu aje akutoe, na ametupa nguvu za kutosha za kuja kuangusha hiyo nguzo ya dhambi katika jina la Yesu. Wewe ambaye uko katika maisha ya dhambi, ikiwa ni dhambi ya kuabudu sanamu. Wako watu wametengeneza vitu vyao ili waviabudu. Wanaamini katika ushirikina, wanaamini katika ibada za sanamu. Kuna kitu wanakiamini, kuna jiwe wanaliamini, kuna mito wanaiamini, kuna majani wanayaamini. Nimekuletea habari njema. Yesu yuko tayari kukutoa kwenye nyumba ya utumwa, na ni utumwa wa dhambi ya uabudu wa sanamu. Wewe unayenisikiliza hapa, na iko sanamu umeichonga, unaamini kwa hiyo ndio unapata pesa. Wako watu wanaamini ya kwamba kuna vitu wakivifanya ndio wanapata pesa, kuna majani wakitafuna ndio wanapata pesa. Tumekuja kutoa kwenye nyumba ya utumwa. Yesu yuko tayari kutoa kwenye nyumba ya utumwa. Ukimwamini yeye leo, ni zaidi ya majani ulionayo. Ukimwamini yeye leo, ni zaidi ya mawe unayoabudu. Ukimwamini yeye leo, ni zaidi ya vifungo ulivyo navyo. Aliokoka na aseme amina. Yeyote aliye katika dhambi yupo katika nyumba ya utumwa, na hakuna anayeweza kujisaidia mwenyewe, hakuna anayeweza kujitoa mwenyewe. Bwana amesema ya kwamba ataangusha hiyo nguzo ya dhambi katika jina la Yesu aliye hai, na hiyo nyumba ya utumwa itakuachilia. Kuabudu sanamu ni utumwa. Uchawi na ushirikina ni utumwa. Wako watu wamejifunga vitu kwenye viuno vyao, wamepewa na waganga, wanaambiwa hiki kitakusaidia. Wakikuloga hawatakuona, wamekufanya mtumwa. Tumekuletea habari za Yesu. Ukiamini leo, huo uchawi utaharibika. Watoto wako watakuwa salama, uzao wako utakuwa salama, afya yako itakuwa salama. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ya nyumba ya utumwa ni kitu kinachoitwa dhambi. Kila aliye kwenye dhambi yuko katika nyumba ya utumwa, na Yesu ametutuma leo ili uondoke kwenye uganga huo, uondoke kwenye uchawi huo, uondoke kwenye ushirikina huo. Yeye yuko tayari kukusaidia, yuko tayari kukuponya, yuko tayari kukutoa kwenye vifungo ulivyopitia, kwenye kila hali ulionayo. Maana ataiangusha hiyo nguzo, ataishusha hata chini, nawe utatembea kuwa huru. Utatembea kuwa huru, maisha yako yatakuwa huru. Kila aliyeshinda dhambi ni mtu aliye huru. Yeyote aliye kwenye dhambi, nasikia dhambi ya kuabudu sanamu, dhambi ya uchawi, dhambi ya uganga, unaamini majani kuliko kumwamini Mungu, unaamini mawe kuliko kumwamini Mungu. Hii ni nguzo ya kwanza ambayo lazima Mungu ataiangusha kwa huruma zake, kwa huruma zake. Wako watu Yesu atawahurumia leo, atawatoa kwenye nyumba ya utumwa ambayo imesimamishwa kwa nguzo ya dhambi. Yaweza kawa ni uzinzi, ni zinaa, ni uchawi, yaweza kawa ni uongo, yaweza kawa ni wizi. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Nyumba ya utumwa ina nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni nguzo ya dhambi. Kila aliye katika dhambi ni mtumwa, na ndio maana Yesu alikuja, kwa kuwa hakuna mwenye dhambi anaweza kujisaidia mwenyewe. Ile ya kwamba we ni mwenye dhambi, unatumikishwa na hiyo dhambi.
unatumikishwa na hiyo dhambi. Yesu pekee ndiye anayeweza akakutoa, akaikata hiyo kiu ndani yako, akakusafisha kabisa, akakufanya kuwa chombo chake kwa ajili ya utukufu wake. Kama unaamini sema amina. Kila aliye mlevi ni mtumwa, hayuko huru, anatumikishwa na ulevi, anatumikishwa na uganga. Ndio maana hata akiacha atarudia tena, akiacha anarudia tena, anasema siendi tena kwa waganga. Wiki inayofuata anarudi kwa waganga tena, kwa sababu yeye ni mtumwa. Anasema siibi tena, anajikuta amerudi kuiba kwa sababu yeye ni mtumwa. Anajikuta anasema sizini tena, sifanyi uasherati tena, lakini anajikuta anarudia kwa sababu ni mtumwa. Bwana ametutuma hapa Mvomero, na popote unaponifuatilia yuko tayari kukutoa kwenye kila aina ya utumwa katika maisha yako, katika jina la Yesu aliye hai. Watoto wako watatoka, familia yako itatoka, kizazi chako kitatoka kwenye nyumba ya utumwa, maana ile nguzo ya dhambi itashushwa na Kristo atainuliwa kwenye nyumba yako. Familia yako itaokoka, watoto wako wataokoka, ndugu zako wataokoka, hata wasio na mpango wa kuokoka wataokoka, maana Bwana anaangusha kuta za utumwa. Bwana anaangusha nguzo za utumwa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Weka hapa. Asante sana. Haleluya. Hii ni tafsiri ya kwamba Masaini mmekubali, mmekubali katika jina la Yesu. Msalaba utainuliwa katika mji huu, msalaba utainuliwa katika mji huu katika jina la Yesu aliye hai. Watatoka kwenye nyumba ya utumwa, wataachiliwa kutoka kwenye nyumba ya utumwa. Familia zao zitaachiliwa, watoto wao wataachiliwa, hizo nguzo zao zitaachiliwa katika jina la Yesu aliye hai. Ambao hawajaokoka wataokoka, maana Bwana ametutuma mahali hapa ili awatoe walioonewa, ziangushwe nguzo zao. Sema amina wewe.